Jasiri sana, tena hubabaishi. Jasiri sana, umekuwa jasiri. Jasiri sana, tena hubabaishi. Jasiri sana, ulijipanga vema ukamfuata dada yetu, tena bila aibu ukampa hayo maneno matamu, hayo maneno ya mdomo wako mazuri, maneno matamu, hayo maneno ya mdomo wako, hayo maneno matamu, hayo maneno ya mdomo wako ya mfariji, matamu, hayo maneno ya mdomo wako, maneno ya mpera, maneno matamu, hayo maneno ya mdomo wako, maneno hayo matamu, hayo maneno ya mdomo wako. kuna wakati atanuna huyo, kuna wakati atakasirika huyo, ataachana kukusemesha huyo, labda pia utamuumiza huyo. Busara yako siku zote, tumia mdomo wako umbembeleze huyo, naye atafurahi sana kwa hayo maneno Matamu, hayo maneno ya mdomo wako mazuri, maneno matamu, hayo maneno ya mdomo wako, hayo maneno matamu, hayo maneno ya mdomo wako ya mfariji, matamu, hayo maneno ya mdomo wako, maneno ya mpera, matamu, hayo maneno ya mdomo wako, maneno hayo matamu, hayo maneno ya mdomo wako. siku huwa hazilingani sana, kuna wakati mtagombana sana, anaweza akakukwaza sana, ila kumbuka unampenda sana. Busara yako siku zote, tumia mdomo wako umbembeleze huyo, naye atafurahi sana kwa hayo maneno Matamu, hayo maneno ya mdomo wako mazuri, maneno matamu, hayo maneno ya mdomo wako, hayo maneno matamu, hayo maneno ya mdomo wako, ya mfariji, matamu, hayo maneno ya mdomo wako, maneno
yampera maneno matamu hayo, maneno ya mdomo wako, maneno hayo matamu hayo, maneno ya mdomo wako. Hakikisha unamjali huyo, hakikisha unamtunza huyo, hakikisha unamlinda huyo. Wewe ndiwe heshima yake huyo, busara yako siku zote. Tumia mdomo wako umbembeleze huyo, naye atafurahi sana kwa hayo maneno, Maneno matamu hayo, maneno ya mdomo wako mazuri, maneno matamu hayo, maneno ya mdomo wako hayo maneno matamu hayo, maneno ya mdomo hayo wako yamfariji, matamu hayo, maneno ya mdomo wako maneno yampera matamu hayo, maneno ya mdomo wako maneno hayo matamu hayo, maneno ya mdomo wako. siku ya leo twashangilia. Leo ni siku njema, bwana harusi na bibi harusi tumeifunga ndoa. Siku ya leo twashangilia. Oh, ninakupenda kipenzi changu, ninakupenda, nakupenda. Oh, ninakupenda kipenzi changu, wewe ni dawa ya roho yangu. Ninakupenda kipenzi changu, ninakupenda, nakupenda. Oh, ninakupenda kipenzi changu, wewe ni dawa ya roho yangu. Wote wawili wamenyongea altari mwake, kuwa mwili mmoja mbele za Mungu na umati wote. Hawa wote wawili wamenyongea altari mwake, kuwa mwili mmoja mbele za Mungu na umati wote. Oh, ninakupenda kipenzi changu, ninakupenda, nakupenda. Oh, ninakupenda kipenzi changu, wewe ni dawa ya roho yangu. Ninakupenda kipenzi changu, ninakupenda, nakupenda. Ninakupenda kipenzi changu, wewe ni dawa ya roho yangu.
naye no baba iso mwana naye no muya baba iso mwana naye no muya okorora bisa mbele tulikiao Rora nyangi yeito yere maridadi Rora nyangi yeito yere maridadi Rora Vai baito yere maridadi Mungu Baba ziwashikie maishani mwenu. Jaliwe watoto walio na uheri wa afya. Baraka za Mungu Baba ziwashikie maishani mwenu. Jaliwe watoto walio na uheri wa afya. Ninakupenda kipenzi, ninakupenda, ninakupenda kipenzi, ninawashukuru yangu, ninakupenda kipenzi, ninakupenda, ninakupenda kipenzi, ninawashukuru yangu. Upendo ni taa yangu moyoni, unaangaza mambo yote moyoni. Imani huimarisha pendo la thamani, na kinywa changu kitamke wazi nakupenda. Upendo ni taa yangu moyoni, unaangaza mambo yote moyoni. Imani huimarisha pendo la thamani, na kinywa changu kitamke wazi nakupenda. Upendo ni taa yangu moyoni, unaangaza mambo yote moyoni. Imani huimarisha pendo la thamani, na kinywa changu kitamke wazi nakupenda.
twanyonyora endero twabanyora tochenge tokule kulerane baba tochenge tokule kulerane baba enyangi nderere toakentwe danse omogogo nderure totenge mbakanse kura mocha yabeire bobe tugusu yabeire bobe getembe yabeire bobe enyangi karatenga tenga ko wekumba indoche mbuyogocha tenga ko wekumba indoche mbuyogocha enyangi twale koligya nero twanyonyora enyangi twale koligya nero twanyonyora enyangi twale koligya nero twabanyora enyangi twale koligya nero twabanyora nero twanyonyora nero twanyonyora nero twabanyora Bekari kondo mutangase Rebi kapeti mutandase Rero ndero tuite danse Kumba keigo watanse Rituko na lieri twaganyete Inyanki nerege twatagete Bibi harusi nigamesete Na bwana harusi nigetenete Amache yensoko besiveri Ntaite mbatengi warwe bigeri Omogoko munkora antogeri Baka kende ngeyora antogeri Ntaito tenke vune barimu Wango kiriga kirora rimu Yekumbe kimweto vuna bakoro Rinka maboka mona magoro enyangi twale koligya nero twanyonyora enyangi twale koligya nero twanyonyora enyangi twale koligya nero twabanyora enyangi twale koligya nero twabanyora nero twanyonyora nero twanyonyora nero twabanyora nero twabanyora nero twanyonyora
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu katika Kristo, harusi tunayo, harusi hatuna. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya zawadi ya Evans pamoja na mwenzake Lydia, pamoja nani wote ambao wamekuja hapa kusherehekea sakramenti hii ya ndoa. Hata wale ambao wamefanya ndoa leo hii, wengine wanasherehekea ya anniversary ya ndoa zao, tunawakumbuka pia. Tunamkumbuka pia katika wakati kama huu tufanya ndoa ya Caroline na my friend Marube, na leo hii tunasherehekea Evans na Lydia. Basi tuweka tena kwa Mwenyezi Mungu pamoja na Norbert pia, sisi kama yale tunafanya makumbusho, tunawakumbuka wote kwa pamoja kwa ndoa hii tunaposherehekea ndoa ya wenzetu. Mara nyingi tunakosema Mwenyezi Mungu kwa kutuishi vizuri. Hali hii wewe tufanye mwenye dhambi, tufakari makosa yetu, tupate kujiweka tena kutoa sadaka hii takatifu. Namungamia Mungu Mwenyezi, nani ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenyewe, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nani ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen.
Bwana, usikilize maombi yetu na watunze moyo wako hawa ulioamuru kwa kuishi katika nyakati za ubinadamu, ili kile watakachounganishwa kwa mapenzi yako kihifadhiwe kwa msaada wako. Uwajalie Evans na Lydia waishi kwa upendo na kumtukuza Mwenyezi Mungu katika maisha mwao. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu, anayeishi katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu awe peke yake. Nataka kumfinyizia msaada wenye kufanana naye. Bwana Mungu akamfanya kwa udongo wanyama wote wa porini na ndege wote wa angani. Akawaleta mbele ya mtu ili aone atawaita majina gani. Nao wote walio na uzima waitwe jina lile atakalowaita. Mtu akawaita majina ya wanyama wote wa kufugwa, ndege wa angani na wanyama wa porini. Lakini hakuonekana msaada wa mtu wenye kufanana naye. Hapo Bwana Mungu akamtia mtu usingizi mzito, naye akalala. Halafu akatwaa ubavu wake mmoja, akatia nyama pahali pake. Bwana Mungu akaufanya ubavu aliotwaa katika mtu kuwa mwanamke, akamleta kwa mtu. Hapo mtu akasema, sasa huyu ni mfupa kutoka kwa mifupa yangu na nyama kutoka kwa nyama yangu. Huyu ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa sababu hiyo, mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Somo la Biblia toka kitabu cha Luka kwanza. Hii ni wanawake, wanyenyekeeni waume zenu. Hivyo waume wasiofuata bado neno la Mungu wapatikane na mwenendo wa wake sana, pasipo fundisho la pekee, wakiona tu uchaji na tabia yenu safi katika maisha ya kila siku. Pambo lenu lisiwe la nje tu kama kusuka nywele, kujiremba kwa dhahabu na kufaa kimaridadi, bali liwe katika mtu aliyefichika na moyo katika roho nyenyekevu na tulivu, isiyoharibika, yenye thamani mbele ya Mungu. Hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, walimtumainia Mungu na kuwanyenyekea waume sawa. Kwa mfano, Sara alimtii Abrahamu akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake mkitenda mema bila kuogopa matisho yoyote. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa taratibu. Ijapo wanawake ni dhaifu zaidi, mwaheshimu kama warithi wa neema ya uzima pamoja nao. Hivyo Sara zenu hazitakutana na mgandamizi. Mwisho nasema hivi: ninyi nyote muwe na nia moja na moyo mpole. Pendane kama ndugu. Muwe watu wa huruma na wanyenyekevu. Msilipe mabaya kwa mabaya, wala matusi kwa matusi, bali barikieni, maana mmeitwa kurithi baraka. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio. Sifa na utukufu kwako, e Kristo. Kila apendaye amezaliwa na Mungu na anamjua Mungu. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
mstari wa kwanza hadi 11. Palikuwa na usiku kuu Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mafarasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila mmoja akapata kadri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, chalizeni mafarasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakampelekea. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilipotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwanza kuandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo kuleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galili, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Injili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu siku ya leo, ambapo tumefika hapa kushuhudia, kuwapongeza na kuombea hawa wenzetu ambao wameamua kujiongea mbele ya Mwenyezi Mungu, waweze kufunga ndoa yao takatifu, waweze kupokea baraka ya Mwenyezi Mungu katika maisha yao ya ndoa, na Mungu azidi kuwabariki, kuwalinda, kuwaongoza na kuwajalia neema katika ndoa yao. Kwanza kabisa, sisi Wakristo na wanadamu tunafahamu na kujua ya kwamba ndoa ni muungano ulio mwema sana katika maisha ya mwanadamu, na kila mmoja wetu anaienzi ndoa sana, na kila mmoja wetu amewekewa ndani yake ile nia au tamaa ya kutaka kuingia katika ndoa, katika uhusiano. Kwa maana ndoa, kitu cha kwanza tunachojua ni kwamba sio mapenzi ya mwanadamu, bali ni mapenzi au ni mpango wa Mungu. Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa kutoka hapo awali. Kutoka kitabu cha Mwanzo aliwaumba mwanamume na mwanamke, akawaumba ili waweze kuwa pamoja, na katika maisha yao waweze kuwa na matunda yaliyo mema, matunda ya watoto, matunda ya baraka, na pia waweze kuifanya ile kazi Mungu aliwapatia waweze kuifanya. Hata katika jamii zetu mbalimbali, hata hapa nchini Kenya, ndoa inaheshimiwa sana, na hakuna kabila ambalo haliheshimu ndoa. Kama ni hapa Kisii, wa Kisii wanafahamu ya kwamba ndoa inatukuzwa sana, ndoa inapendwa sana, ndoa inaheshimiwa sana na watu ambao wanaipenda. Ndio maana katika jamii yetu, ikiwa ni msichana ambaye amekaribia umri wa kuolewa na bado hajaolewa, wazazi wake wanafadhaika, wazazi wake wanahuzunika, wazazi wake wanakuwa na waziwazi, imekuwa aje? Mbona aendi kwake? Sisi tunataka mahali, tunataka ng'ombe, tunataka wajukuu, tunataka watoto, tunataka kuona baraka ya watoto wetu ya ndoa. Kwa hivyo hata Wakristo wanienzi ndoa sana. Ndio maana kama ni msichana, kama nilivyosema, ambaye bado hajaoleka, watu
wakimwona anapita wanaanza kumwimbia, wanamwimbia wakisema kama amesoma na wanaona ako na pesa na hataki kwenda kwake, unasikia wanasema msichana wa sura nzuri, kitu gani kinakufanya usiolewe? Elimu unayo ya kutosha, hata napo ukaenda ukarudi tende. Wanafadhaika sana, ambao anafanya nini? Aendi kwake. Kuonyesha kwamba tuna Yesu, tunaipenda ndoa na tunapenda watu wafanya nini? Wakiolea. Kwa maana kupitia kwa ndoa tunapata baraka ya watoto, mabadi, walimu, madaktari, mainjinia, wote wanatoka kwa ndoa. Ikiwa ni mvulana ambaye bado hajaoa, akina mama na wazee wanafadhaika sana. Wanasema mbona huyu kijana tumeona amefika umri wake, anataka kuwa nani? Kwani anataka kuwa badi? Nini mbaya? Akina mama wanaanza kujiuliza maswali. Hata iwe bahati mbaya afariki kabla ya kuleta mke, akina mama walijua venye wanafanya. Wanahakikisha ya kwamba hata wameleta mwanamke akuje kumzika huyu mtoto wao, ili aweze kuendeleza kizazi chake. Hawaamini ya kwamba anaweza potea hivyo, hapana. Lakini kila mmoja wetu ana uhuru wa kuchagua maisha yake mwenyewe. Ikiwa umeingia katika maisha ya ndoa ni sawa, ikiwa umeamua kukaa hivyo, yote ni sawa. Lakini uishi maisha matakatifu. Ndio maana mkisi mwingine alipa tena akasema na yeye tena endane ndondi ereta mwingireta mworo na huo mkwigurua kumundabamo abandi bikitaki ao pande patali kigo nyoma au miroko sipatia kujebi ulo. Kwa hivyo kuna wengine ambao hawataki kufanya nini? Sio makosa wamefanya, lakini waomba ya kwamba waweze kuishi maisha matakatifu, maisha ambayo yanampendeza Mungu. Na wewe katika ndoa yako uishi maisha matakatifu, maisha ambayo yanampendeza Mungu. Kila mmoja wetu aishi maisha yake kadri ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kadri ya mpango wake Mwenyezi Mungu. Katika somo la kwanza tumesikia kwamba Mungu ndiye aliyewaumba mwanamume na mwanamke. Alifanya nini? Aliwaumba. Kitu tunachojifunza kutoka hili somo la kwanza ni kwamba kitu cha kwanza, ndoa ni kati ya mwanamume na mwanamke. Hakuna ndoa kati ya mwanamke na mwanamke. Hakuna ndoa kati ya mwanamume na mwanamume. Hapana, ndoa ni kati ya mwanamume na mwanamke. Marriage is between a man and a woman, not between a man and a man, not between a woman and a woman. Zaidi ya hayo ni kwenda kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kusema ya kwamba mwanamume anaweza kuchukua mwanamume mwenzake waseme ni ndoa, hiyo sio ndoa, ni kupungukiwa na maadili. Ni kwenda kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ni kwenda kinyume na mpango wake Mwenyezi Mungu. Mpango wake Mwenyezi Mungu ni kwa mwanamume amchukue mwanamke, waje pamoja kutimiza mpango wake Mwenyezi Mungu. Kitu kingine ni kwamba ndoa ni kati ya mwanadamu na mwanadamu. Mlisikia kwamba kati ya vile vitu vyote vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, hakuna kile ambacho kilionekana kuwa sawa kuwa pamoja na mwanadamu. Ngase bitulia atongete saa atongete keni ngeo kiarekanete kirawa mogonyo ukibomosa. Kwa hivyo ndoa ni kati ya mwanadamu na mwanadamu ambaye ni mwanamume na mwanamke. Lakini siku hizi tumeona mambo yanaendelea yakibadilika. Unapata wengine anasema mimi nikiwa na kadogo kangu niko sawa, nikupungukiwa tena. Marriage is between a human person and another human person of the opposite.
Ama unapata wengine wanasema mimi sitaki ndoa, mimi nataka nikuwe hivyo, as long as nipate kama mtoto niko sawa. Sasa huyu mtoto unataka upate, nani atakupatia? Ni sungura? Ndoa ni kati ya wanadamu. Kwa hivyo ndio maana tuko hapa kuombea hawa wanadamu wawili ambao wameamua kuja pamoja na kufunga ndoa yao. Mungu aibariki, kwa maana ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ni mpango wake Mwenyezi Mungu. Tunaombea na kuwakabidhi mkononi mwake Mwenyezi Mungu, ili Mungu awabariki, Mungu awaongoze, Mungu athibitishe ndoa yao, nanyi muweze kuishi kwa amani, kwa heshima, kwa unyenyekevu na kwa upendo. Mnyenyekeane ninyi kwa ninyi, mpendane ninyi kwa ninyi. Ikiwa wewe ni mama katika familia, ishi kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, muheshimu mume wako. Tusipokuwa na heshima katika ndoa haiwezi kufanya nini? Kudumu. Na the certificate you are receiving today is just a paper, but it all takes commitment for you to stay together. You have perseverance. Evans, know that you have not married an angel. You have married a human person with our own weaknesses. You must be ready to bear with one another and forgive one another if you want your marriage to last. Nayo Mungu sikomo hapo abantu batagitomole mole. Amani. Ni vigumu sana kuishi katika kwa nyumba na mwanamke ambaye hataki amani ama hapendi amani ama anapenda kugombana. Maitaba ninabali kusema swali baroro banji dokorana ki omana. Una matebo irokonya rusumu anga ko elipi. Evani sikima tena wa mole tawo ngaiga chiacha kugirili kuli igimo nano mana wika nyumba wanyo kumanga na era ka kules. Osaki kigeyo magere. Mana ni wika nyumba wanyo kumanga na era ngi osaka kules osaka chio chikali chuko erika. Mana kwanya mako wale tunaleta mafuta, tunaleta sukari, tunaleta kitu. Kama toga wewe mora, ditana karamu alika umateo kwa wale korana ki. Kali kunyomba. Na ndio moro sana yana karongoli, na ndio mwalika, na ndio matena. Kisikia ndio kuira ile rongoli ngeye. Na ndio mwaka kama nyama korela ki. Oikili nyomba. Bona sipo mongina umunyalio mana. Mwaka tao tuana mole. Mwaka tao ngara mwayali. Aku ngara sababu tena ki asala ninyi akina mama waheshimu waume zenu. Wakati ulikuwa unatafuta mwanamume ulikuwa unaomba, hata ulikuwa unachukua novena. Hata nyinyi akina baba wakati mlikuwa mnatafuta wapenzi wenu mlikuwa mnaomba sana. Nisikie mwingine akiomba akisema mke mwema anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu na ngojea mke mwema. Ndio umempata sasa, umefanya nini? Tumsifu Yesu Kristo. Umempata, lakini umefanya nini? Msifike katikati mseme ya kwamba mimi na wewe wajifanya nini? Ibaki kuwa nini? Wasto. Haiwezi kama mkumbuke kwamba huo ni mpango wake Mwenyezi Mungu. Nani akina baba muwapende wake wenu, muwapende sana. Mungu akanaika achomo mno na nimurami nani mwake kwa mwachiri akeke yote umo mnaona akorela ki na mwachiri omuganga onyemba mwachire eke yangu sese mwana sese salama bera sese
sense aso no Adiara kalete lero lipo mnyenyekee na umuombe msamaha, umwambie kwamba nimekosa, naomba ufanye nini, unisamehe. Muwe na msamaha katika ndoa yenu, katika maisha yenu, ili muweze kutimiza mpango wake Mwenyezi Mungu katika maisha yenu, Ikiwa mwezi kusameheana, ikiwa kuna msamaha, hiyo ndoa yenu haiwezi kufanya nini, haiwezi kudumu. Kwa hiyo mpendane kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyolipenda kanisa lake, hata akajitoa mwenyewe, akayatoa maisha yake kwa ajili ya Mungu wake, ambalo ni kanisa letu takatifu. Yo mwaka naye temora na geo barana na geo bale tumaje naya ni mwaka kwa watu mno mwatira ujiga anya ngambi baki mwanyo ni Yesu kama tego mwani kole tena ki ngwaje anyo mbeka kwa nyumba amara kumbekra usikumara barana ki mara kwa kuanto koboko kwa mbeka usikiano ni kwa tebana aina biuma msoma hiki maisha badali mwajira naye je ndamaje kwa matenga namba tena ki. Na haya ndio tunayojifunza kutoka kwa barua ya Mtume Mtakatifu Paulo kwa Wakolosai. Anawaambia zaidi ya yote mjifunge upendo, kwa maana hicho ndicho ambacho kinafanya upendo wenu, kinafanya ndoa yenu uweze kufanya nini? Udhibitishe kwa mwana mwembo yuko anchani na mwige sibo ili kubatania ebintu byonse ase suingira. Lakini siku hizi watu wameanza mambo mengine, wameshindwa kupendana. Sasa wanasema uwanja ni mingi nesikana. Hakutaka kupata mpango wake Mwenyezi Mungu, hakutaka kusameheana, kunyenyekea. Hali tunasema ya kwamba mapenzi imekuwa ni mapenzi ya Paulo, ni kwa sababu hatufuati mpango wa Mwenyezi Mungu, hatufuati mafundisho ya Mwenyezi Mungu, hatufuati neno la Mwenyezi Mungu. Tukifuata neno la Mwenyezi Mungu, tukiishi kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, tukiweka neno la Mwenyezi Mungu liwe taa yetu katika familia zetu, katika ndoa zetu, hakika tunaona ya kwamba yote yanafanya nini? Yanawezekana. Tena nyinyi akina mama, nanyi jiwekeni sana. Mai tahu suatu mana kalau aku jumpa saja di bawah isi buaya. Bapak jangan baca nak berarti lagi. Nah boleh. Jangan nunggu nek kerja jadi kau itu mau ye, lagi dua kasih dua tiga aku berarti lagi. Oh ye, mana aku rugi? Aku orang rugi. Mau apa yang ada macam? Hanya orang sendiri. Nanti ni nyo. Mau orang ke? Tapi mereka mau itu mau aku. Mau itu mau aku. Tunggu sewa. Bagaimana kalau sumber tu iwan ini? Nanda bagi nampun kasih ke mogeji apa gak kawin? Nanda bagi kawan babi kaliram asyik cuma gaji gue. Napa pun wani bakal kau terang, bawa terang. Ikian dia tiba-tiba nyomai, tak ada kamu musafir, kamu bojan ni. Apa namanya? Nanti nak urus lagi nama. Munafanya ni waziri. Kau nak urus jenama, pasal itu kau apa sasro? Kau nak kau apa sasro? Kerja apa mas? Dari mana? Abang ni nak itu, korang nak hello bukan? Hello bukan? Yang nak kanda kira merosnya kanda kira kaya, katu liras. Yang nak kanda kira berarti lagi. Kau, abi kemo? Abi kemo. Nasa kurang merosnya sah peranak, nasa kurang. Macam kita lagi di buku bisa. Kau jangan mengenal jangan mengakau jangan ada kita dia kira kiam, iki kamu dike. Jangan itu cium. Sasa ada siapa? Maksudnya nade kita lagi awak, nade kau ni umum beritanya. Orang kau orang punya kau bukan rumah. Kaki apa? 30 semua. Tapi mereka mati 30 semua. Muka kau bukan 3 orang lagi. 30 semua.
Hebu usimame. Nere tiga kwa Mungu ngana niko tena nifuate Mungu nifuate. Na zaidi ya yote mwe kitu kimoja. Mobi ginte kemo. Moyo kubiro yomo. Na hiyo mobi ginte kwa tena kirege. Nani kuikani yomba kuja kwa benya. Une boarding school. Kero mundaba ta adoka. Kau bisik kan ada berapa? Kau berapa orang ada? Pasal ni nak mari kita ada kene, kau ni mesti beri wan cibi. Tapi ni kau ni kita ada kene tadi cibi. Orang lagi start ni ber. Anda ni. Mau itu gimana? Tadi yang kerja lagi ke rumah juga kayu begini. Wama yang suruh istirahat di sana. Mau meroyo, mau kita ikut tenak. Heshima ifanya nini? Itu. Mau itu gimana? Ayo dia tuh Tugas saya tanam mata ngalinde, karang ada sih berapa lena, berapa lena, warna bela soal mungkin. Naik lagi muak itu mungkin, nama kata berapa punya kunci kita nama pen, batu mungkin najikut, mana orang punya kunci kita nama pen, batu mungkin najikut, arah ini. Muakan air di rumah, itu mulai dan bumbu gender, nyumenya kalau nak, esok oke, nanya sana kau orang nak, dah kau sesi. Mwishi kwa amani, upendo, uvumiliane na muwe wanyenyekevu na baraka zake Mwenyezi Mungu zizidi kuwa nanyi daima katika maisha yenu na katika ndoa yenu. Asukulende nyuma rosi kwa yao kalimu owe chebera kwa umuntu n'okuya lakini kile ekinyecho ngere kikerali kile yao kile ambacho kiko ndani yako na matendo yako kwa mwenzako katika ndoa. Ndoa yenu ipangwe na upendo na mpambe ndoa. Nanyi wote ambao mlio hapa mzipambe ndoa zenu. Mwaona Susana Mungu wateke lakini usiwaangalia wakarana. Bona kana wakarana, akana bongo kan? Kama pakai membawa tera Susana para tara, mizigo mwenye osi rabasa chae, holi meri jipa, to mire Susana to kuna Susana, abanga kwenda ki. Tunaombea Mungu awabariki, awalinde na aibariki na kuwajaza na baraka zake. Tigaro ya chidu chane kumwisani wakole nyandi, wakole tema wakole nyandi na yokolema, egero wakole nyandi du yande na yokolema, eguna wanu kwa ndiru uruhi wenga. Asante sana. Jina langu naitwa MC Oskilo. Leo tuko na furaha sana kuja kushuhudia harusi nzuri ya Regisi na Lydia. Wangapi tena wako na furaha makelele? Asante sana.
Alafu pia kuna wasichana hapo watafuata ambao wako very smart. Oh, wow. Good. Maridadi kabisa. Good. Next ndio hiyo sasa. Wasichana wazuri ambao wamejipanga wako na maua, ishara kuwa harusi hii tunayo kweli. Very good. Ukikuja unakuja na smile vizuri tafadhali. Very good. Wana meremeta vigelegele. Tufurahi wote. Anameremeta. Tukimaliza hawa tunaenda kuingia couples. Get yourself ready. Anameremeta. Couples, get yourselves ready. Anameremeta. Groomsmen and bridesmaids, kuwa tayari. The first couple ambaye itaingia ndani, George Nyakundi and Juliet Nyakundi. Wapi vigelegele zao? Very good. How the first couple?
Macho mapani wapi vigelegele za nyakundi. Hapa nyakundi ni wawili, couple ziko mbili, yule couple ya pili. Tuweke muziki vizuri, wala ambao watafuata watakuwa ni Ibrahim Ongori na Winter Kamau. Ibrahim Ongori, Winter Kamau. Very good. Very good. Ibrahim Ongori, the third couple, Winter Kamau. Ongori mwema kila wakati. Very good.
That is our third couple. Ladies and gentlemen. Good. Good. Nichupigia hawa makofi na mimi makofi hawa. Good. Engineer. Thank you. Gilbert Marini, next couple. The Marini set.
tunaenda kwa Albert Matoke na Ruth Matoke. Albert Matoke, Ruth Matoke. Na tukasema ukimachi lazima ufurahi. Kuna smile nzuri hata kama ni furahi, Hey. How did they want to Huyo anaitwa Albert Matoke na Ruth Matoke. Very serious. Wamesema lazima Arigisi apate mtu. Sio wapi vigelegele zao. Very good. Tena nayo. Angalia sasa. Anazungusha yeye kwa ishara kuwa this marriage is now good. Smile kidogo. These are the stars now. Our righteous stars. Very good. Nyota zinang'aa vizuri, umetoa smile kama ya nyota. Wow.
St. Blaise, thank you so much. Ili jumuiya St. Blaise sasa flower dance wataingia wazazi wafuate, alafu tupate bwana na bi harusi. Very good. Good. Jameni, tafadhali kanisa tupatie makofi mazuri ya hawa ambao wamematch. Makofi mazuri. Thank you so much. Sasa kwa wakati huu tunaenda kupata flower dance wanaingia wazazi, alafu tupate bibi harusi na bwana harusi. Wapi vigelegele za Regis na Lydia? Thank you so much. Alright, sasa tuwekee mziki tafadhali waweze kuja. Macho tutawapanga vizuri wakuje. Good. Tupatie mziki tafadhali. Kuja vizuri. Na tulisema mtimachi lazima ufurahie. Very good. Wanakuja maridadi vizuri. Harusi tunayo kweli. Abantu basoma Lydia, wapi vigelegele bako basoma Lydia? Sasa Lydia anajisikia vizuri. Anasimama ndani ya neti eh? Hata mama anafurahi na vile baba anapenda vizuri, anasema wewe mwana anapenda hivi. Very good. Hata mzee yako sawa, piga suti nzuri.
Sasa harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna? Harusi yupo hayupo? Very good. Naona je taarifa nzuri ya bwana na bibi kupita. Wakifika hapo mbele watakupewa vizuri. Sasa wanaenda kupokewa hapa mbele, wako pamoja na wazazi bibi harusi ambaye ni Lydia na bwana harusi ambaye ni Arinisi. Wacha sasa wanamaji kuja mbele waweze kupokewa vizuri. Beautiful, beautiful, beautiful. Tupatie mwalimu sasa vizuri. Asante sana. Thank you so much. Thank you so much. Tunaweza kaa chini. Thank you. Thank you. Thank you so much. God is good. All the time. And all the time. God is good and has made the world. Harusi we have not. Hii biashara ya harusi. Furaha we have not. Furaha we have not. Sasa ndugu zetu Evans na Lydia wamefika altari yake Mwenyezi Mungu, wanataka kuanza maisha mapya, maisha ya kuongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu katika familia zao, maisha ya utakatifu kwa ndoa, wakiongozwa na kuchungwa na wasimamizi wao wa ndoa. Nasi ambao tuko hapa kama witness wao leo hii, they are the ministers of the sacrament. The sacrament of matrimony. A man and a woman, they become the ministers of that sacrament, and all of us, we are witnesses of that marriage. Today we have these two ministers who are allowed to accept their consent as a man and as a woman in the Catholic Church,
And for us, our duty is to pray for them so that they will continue living that life which is worthy before God. Kabla tunaanza kuunganisha harusi, iende kawa mitoi kwa hapa ndani, kwa sababu ni kama ni binadamu, kama ni aje. Kama ni aje. Hatuwezi kuunganisha ndoa bila kujua ni nani yuko ndani. God is good. Kwa hiyo tungependa kwanza kabisa Evans amemleta mwenzake atuonyesha wazi kuwa yule ambaye amemleta hapa risalini, yule ambaye angependa wafunge naye ndoa. Na tokea stakani ya kuonyesha kwamba kwa kumwangalia wetu stari yake ya kipekee ambayo anajua tu hawezi kuondoa neti pole. Kama ni nguo atamtoa zote kaimu, kama ni neti peke yake, kama ni kiatu atamtoa. Asema ashijue kuwa amepatia ndio huyu Evans. Sasa kama tutaanza chochote, utuonyeshe kwa kumfunua kutoa hii kama neti, tuweze kuanza rasmi kuunganisha ndoa hii. Basi tunaangalia vizuri. Wacha tuulize swali, atuambie kama ni yeye ama sio yeye. Yeye ama sio yeye? Yeye hapana. Yeye ama sio yeye? Ndugu zangu, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya wajumbe wa kanisa na mbele ya watu walioko hapa. Kristo anayebariki sana mapendo hayo kwa sakramenti hii ya pekee awanemeshe na kuimarisha hao waliokwisha takazwa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu katika hayo na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana na waote mbele ya kanisa juu ya nia hii. Je, Evans na Lydia, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi? Ndio Father. Ndio Father. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana, kuheshimiana katika maisha yenu yote? Ndio Father. Ndio Father. Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa, watoto ambao mmepewa na Mungu, na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Ndio Father. Ndio Father. Sasa kwa sababu wameonyesha nia yao kwa kukubaliana kwao, naomba waweze kuonyeshana kwa kushika mkono mwingine, kwa kukubaliana kwao, kwa kupeana haki, ile style yao ya kuonyesha kuwa wamekubaliana kwa kufanya kwa pamoja. Pasi ikiwa makusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, yaani mkono wa kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya kanisa la Mungu.
Sasa hao wawili wamekubaliana kuwa watakuwa kuanzia wakati huu rasmi ni bwana harusi na bibi harusi, na baadaye watakuwa bibi na bwana, bibi na bwana. Na tunajua kuwa chochote ambacho Mwenyezi Mungu ameunganisha, hakuna binadamu ambaye ana uwezo wa kutenganisha. Tunamuuliza bwana harusi kwanza, Evans, unampokea Lydia hayo Mungu wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndio Father. Lydia, unampokea Evans awe mume wako, na tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndio Father. Ukubaliana wenu ukaonyesha mbele ya kanisa la Bwana na uthibitishe kwa wema wenu, apende kuwasilishia wingi wa baraka aliyounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Sema amina. Amina. Tumeweka ishara ya kanisa kuwa kanisa kile ambao imeunganisha, binadamu hana uwezo wa kutenganisha. Na hao wamekubali kuwa yale ambao Mwenyezi Mungu ameunganisha, hakuna binadamu ataweza kutenganisha. Mwenyezi Mungu awabariki kwa jina la Baba na Mtakatifu. Amina. Naomba tuweze kuleta pete. Sasa tunaweza kubariki pete. Bwana azibariki pete hizi, watakaoviziana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Sasa wanapeana pete, na kwanza bwana harusi atamfisha bibi yake pete. Mwenzangu Lydia Kwamboka, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mwenzangu Evans Aripsi, chukua hii pete, pokea hii pete hii, pokea pete hii, iwe ishara ya mapendo na uaminifu wangu kwako, kwa jina na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu na tuombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho ya Mungu. Bwana uliye asili ya kila baba awape hawa bibi harusi na bwana harusi neema yake. Bwana tukuomba. Karibu kwa sala za Mungu. Ee Mungu, tunakuomba wafanye hawa wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikie wasikae pamoja kama Bwana na mchakazi, bali wapendane kama Kristo alivyopenda kanisa. Ee Bwana
kuomba. Tuombea familia zetu. Mungu Baba, tumekuja mbele yako kama sisi wazazi na tupea kibali cha watoto mbele yako, wape imani na baraka, wapate kujua na kutumikia. Siku ya leo ni siku ya furaha katika familia, wape amani na upendo. Bwana, tunakuomba usikie. Tunaombea nchi yetu ya Kenya, tunaombea uchumi na viongozi wote waweze kuwapa hekima na maarifa waongoze nchi yako kwa njia inayofaa. Bwana, tunakuomba utusikie. Bwana, tunakuomba usikie. Pia tunaombea wasafiri katika barabara. Unatumia vyombo vimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Tunaomba uwe dereva mwema, ulinde watu wako kutokana na ajali. Bwana, tunakuomba utusikie. Bwana, tunakuomba usikie. Tuombee neno. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa neno lako. Tunakushukuru kwa padri wetu kwa neno lako ambalo wamekuza kwetu. Tunakuomba neno lako likaweze kudumu katika mioyo yetu, katika familia zetu na katika kanisa lako. Bwana, tukuomba. Bwana, tunakuomba. Mungu awasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema ya sakramenti, wasimfungulie shetani mlango, hata mara moja. Waishi vyema na kusali pamoja, ili Bwana aweze kukaa katika hao na katika maisha yao. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Simama wote. Salini ndogo ile sadaka na yenu kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya Roho Mtakatifu. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba upokee vipaji vinavyokutolea kwa ajili ya kutakatifuza agano la ndoa na kile alichoanzisha kwa wema wako, ukitunze kwa majaliwa yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe rohoni mwako. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni mema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru ulimwengu wote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Wewe umeweka maagano ya ndoa kwa kuhani na bora ya mapatano na kifungu thabiti cha imani, ili upendo safi wa ndoa takatifu ukuongeze watoto wengi. Ee Bwana, maombezi yako na kwa wema wako unapanga yote mawili kwa namna ya ajabu, kwamba kama vile kuzaliwa kwa mwili kunavijaza dunia, kuzaliwa kwa Roho kuongeze kanisa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
mbele, piga magoti, angalia mbele kama uwezi. Nyamaza tu, angalia mbele. Tunamweka Evans Lydia katika damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Na wote ambao tuko hapa tutakatifuzwe na kunemesha na kuondolewa dhambi zetu zote za maovu na nyepesi. Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilicho nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu na vitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kusanya kwako ilitoka mawili ya jua hata matoleo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana tunakusifu kwa unyenyekevu, bali hivi ambavyo tutakutolea ili utakaze upende kuvitakatifuza kwa nguvu ya Roho huyo ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuamuru kuadhimisha mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, akushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula alikitoa kikombe, akushukuru tena, alibariki, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakaomwagika kwa ajili na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fungo la imani. Kwa hiyo Bwana anakuadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe aletaye wokovu, pamoja na ufungu wake wa ajabu na kukaa kwake mbinguni. Tunapotazamia uji wake wa pili na kutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu, na kuomba kuangalia matoleo ya kanisa lako, kwa kuwa kutambua yeye aliye kafara ambaye hutaka kutulizwa na sadaka ya kifo chake. Tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu mwanao, tujazwe Roho wako Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa kuombezi yao mbele zako. Tunakuomba Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, aleta amani na wokovu duniani kote. Pende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu Francis na Askofu Joseph, pamoja na maaskofu wote, waklero wote, na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
usikilize kwa wema sasa jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako akusanye kwako wanao wote wanaotawanyika popote duniani. Wakumbuke kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia kwa kupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tusibishe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu neema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi, kwa kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunatukutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika ushawishi, lakini utuokoe maovuni. Mungu, ndugu wapenzi, tumuombe kwa unyenyekevu Bwana awaminie kwa wingi baraka ya neema zake watumishi wake hawa waliofunga ndoa katika Kristo, nao waliounganishwa na agano takatifu na kwa sakramenti ya mwili na damu, awafanye kuwa moyo mmoja wa mapendo. Ee Bwana, uliumba vitu vyote kwa enzi yako kuu bila kutumia kitu na kisha kupanga vyote na kumuumba mtu kwa mfano wako. Ukafanya mwanamke au msaidizi wa mume asiyetengana naye, ili wasiwe tena mwili wawili ila mwili mmoja. Na umefundisha kwamba anayempenda na kufanya mmoja yapaswi kutenganishwa kamwe. Ee Mungu, uliyependa kutia katika agano la ndoa ishara ya sakramenti ya umoja na katika Kristo na kanisa, umeweka wakfu kifungo cha mmoja na mume na mke kwa mfano mkubwa wake. Ee Mungu, uliagiza kwamba mwanamke aambatane na mumewe, awajalie tangu mwanzo washiriki huo ambao wala kwa adhabu ya dhambi ya asili wala kwa hukumu na gharika kuu wafutiliwa mbali. Watazame kwa wema watumishi wako hao waliofunga ndoa, watazamie kuimarishwa kwa baraka zako. Upeleke juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliomiminiwa ndani yao wadumishe wauminifu katika agano yao ya ndoa. Neema na mapendo, amani ikae ndani ya binti huyu Lydia
na daima afuate wanawake watakatifu waliosifika kwa maandiko matakatifu. Moyo wake uwe na imani yake, atambue kwamba mwenzi na mrithi kwa neema ya uzima, ampe heshima ipasavyo na ampende daima, na Kristo aliyempenda kanisa lake. Na sasa tunakuomba hawa watumishi wako wadumu imara katika imani na amri zako, wakae kunyuma, watambulikane kwa tabia yao njema, na Injili iwatie nguvu, wamshuhudie vyema Kristo kwa watu wote, na wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila. Wote wawili wajaliwe kuona watoto wao, na baada ya kufikia uzee wanaotamani mwisho wafikie uzima wa milele na ufalme wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi ya ulimwengu. Heri yao walio kwenye karamu ya mwana-kondoo. Yesu Kristo, rafiki Mwokozi. Bwana si sawa, ili uje kwangu.
ili tupate uzima wa milele. Isaya mutulibwa samu mutole nole komunyokuja Maria babu sare Marai kono macho kono chasakare Isaya kwanza Isaya majini manyo murung taratibu Yesu Yana majika ilmi Kiara weka watewa Nanjia nikoya Isaya wekea Isaya wekea Nijuru seyomayo Kipa na majika Yesu Atari duniani Mawuti pada masa mana Nyata dengan yang berkorban mukwen Isaya wekea Isaya wekea Kapagan mesin Nahur Kaya yang wekea Namun yakirima Korban Isaya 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 musasima Yesu Isaya mename Nahi rasa tani Sole musasima le Awanjene koyonsi Nikore kino vegana Oicha sene Oicha munjo kalumya
ningependa kuomba wanaharusi na wale wengine wote nje ya moja hii kisha tunamalizia.
Furaha yangu kabisa. Tunasimama kidogo tukisimama. Sauti tuongeze na kuonyesha kwamba kuna furaha. Furaha yangu. Kila mtu aweke ile sauti yake yote inafanana kwa lazima. Hiyo sauti tu sauti peke yake ili hakukusha kabisa kwa watu wengine. Sasa hawa ndugu zetu Evans na Lydia wanapatiwa certificate. Hii certificate inapatiwa na kanisa
pamoja na injili ya Kenya. This is an authentic certificate ambayo inapeanwa the Office of the Attorney General, na tunaibariki hapa kanisani, na hivyo basi wao wameunganishwa na Mungu pamoja na serikali. Inajua kuwa they are no longer two, they are one. Kwa hivyo kwanza leo kama tunapofanya introduction, nasema I'm called Lydia Evans. Hivyo jina lake officially Lydia Evans. Alafu Lydia naye anaposema introduction yake anasema Evans Lydia. Naitwa nani? Lydia Evans. Naitwa nani? Evans Lydia. Sikiliza nikisikiliza Evans. Unaitwa Evans Lydia. Lydia Evans. Unaanzia mwenzako kwanza. Ile wako unaitwa nani? Kako Wilfred. Unaitwa nani? Wilfred. Sasa nashukuru Mungu kwa hapo. Na nasema asante hao wote wako hapa hivi. Ni mimi nimeunganisha ndoa zao. Na leo hii tunasikia siku kama ya leo tarehe 9 Asia tulikuwa hapa hivi. Na tumisha Robert kidogo tu hivi tulimisi kidogo kwa sababu ambazo zingeweza, lakini sasa pamoja tulikuja tukarenew hizo nini. Kwa hivyo ya anniversary ilikuwa siku moja, tarehe 9, tarehe 7, tarehe 10, tarehe 9, tarehe 7, tarehe ama mwingine tarehe 8 next year, ili tarehe 7, 8, 9, 10. Kwa vizuri. Ndio. Nani anaenda kwa namna hiyo? Safina kuja. Safina kuja. Kuja. Nao mbali kuja murani. Sasa naomba tumkuje. Ndio ndani hawa ni ndio murani kwa sababu basi tunafanya leo. Utaona. Sasa ni chache. Ndio ndani ndio tubariki. Tarehe 8 next year, kama huu utafanya. Ndio. Kwa karibuni. Na Desemba. Next year. Waje hiyo ile yenye nasema ndio hivi. Tarehe 8 next year. Tumekubariki. Leo tarehe 7, 8, 9, 10. Kwa nini? Na bibi yake ndio. Asante sana. Sasa tunataka kuvisha sasa. Sasa nataka tupige style. Hii document ni style ambayo unaweza kuiweka, ukaitunza ili isipotee. Ikipotea ngoja ipotee leo. Tuangalie na kama ile style ambayo anatumia kuiweka, kama taifute mahali wapi, kama ni kwa mguu, kama ni kwa masikio, kama ni kwa kiatu. Tunapiga mambo tunapoiweka.
Tuombe. Bwana, kwa nguvu ya sadaka hii usindikize fadhili zako ajoanzisha kwa maongozi yako, ili hawa unaounganisha katika muungano mtakatifu na unaowashibisha kwa mkate mmoja na kikombe kimoja, wajalie wawe mmoja katika mapendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baraka kuu. Tuinamishe vichwa vyetu kwa baraka itokayo kwa Mungu, na kila mmoja tunasema amina. Mungu Baba wa milele awahifadhi katika umoja na mapendo kati yenu, kusudi amani ya Kristo ikae nanyi na idumu daima katika nyumba yenu. Mpate baraka ya watoto, faraja na marafiki, na amani ya kweli na wote. Muwe mashahidi kwa mapendo ya Mungu na ulimwengu, kusudi kwenye huzuni waweze kufarijika, kusudi kwenye huzuni na wahitaji wahifadhi ukarimu wenu, na hatimaye kwa moyo wa shukrani wapokee katika makao ya milele ya Bwana. Nanyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukae na amani ya Kristo. Ibada ya misa imekamilika. Tuwe na wakati Father, bariki keki, kisha baadaye Nazidi kuomba Mwenyezi Mungu azidi kutupatia Wakristo wengi katika kanisa letu ambao wanapenda sakramenti hii ya ndoa, kwa sababu ni zawadi ya kipekee kutoka kwa Mungu. Basi tunapoendelea kuwatakia kila la heri, kila mtu basi atafakari mapenzi ya Mungu na upendo wa Mungu ambao Kristo ametuunganisha, na tuweze kuhubiri injili hiyo hiyo. Wakati huu ningependa kuwaita wale ambao tuko nao hapa. Ningependa kumuita mseminari wetu aseme jina tunaambiwa kwa mtu ambaye anasema jina hili na kuweza kukaa na watakie kila la heri. Kwa majina ni Seminari Victor Museti. Ningependa kutakia ndugu Evans na mchumba wake Lydia congratulations. Asante sana, mpige makofi. Wakati Kristo wetu wasimame juu, wawafanyie namna hii, mpige makofi. God is good all the time. All the time. God is good. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, tumeweza kubarikiwa, tumesherehekea ndoa ya Mr. and Mrs. Evans. Tumekuja kutoka Kome, kina
Evans walikuja huku kwetu kututembelea, nasi tukasema hatuwezi kaa bila kufika siku ya leo. So tunashukuru sana na tunawaambia congratulations na Mungu awabariki. Jelita ni mwenyekiti wa kina mama katika dekania ya Ugusa na pia katika diocese. Na basi ningependa kuwakaribisha mapadri wetu kuanza kusalimia, kusema jina na kuwatakia heri hawa ambao wamefunga ndoa. Asante Father. Tumsifu Yesu Kristo. Nitumatia kama Mungu anaelewa. Ya Bwana asante sana. Wanyawata Lydia Rabarata hii imeenda. Ukolela hiyo? Imeenda kabisa sio? Asante. Number 1. Evangelist number 1 Tanana safari ya Ulurata. And safari ya 2025 na leo 2024. Evangelist ndio studio ya Pai. Ikabidi. So ndio sababu. So pongezi kwa familia. Sasa mmekuwa familia. Ono nati kuligereria. Neboli na singeje na mwageni. Nimo ole next. Bata baba ikana nati kuligereria kona gete nanya baba babere mungina no mwaka baika na sta. Gere yangu maro mungina no mwaka kana sta nimo. Ekoni. Kuna mtu kama huyo? Ni nani? Kazi ni kazi milama ni simama tu. So wameniangalia sana wamesema farajazi tusimamishe na iwe hivyo. Sitakuwa hivyo. Baada ya hapa mnitafuta. So nasema pongezi sana kwa sababu tulikuwa wawili, mimi na papa mdogo wangu, tukiweka hii tarehe ya 7 waje nimwalike aongee. Karibu Father. Asante fathers. God is good. Kwa hora mtawahi kuona. Naitwa Father Dismas Obati. Nafanya kazi ya maji. Tunawapongeza na wale wote mmekuja kuwapongeza karibu. Kwa jina la Yesu. See you there. Asante sana kwa niaba ya Father Maximilian na Father Gita. Wanawatakia kila la heri nyinyi ambao mmefanya ndoa siku ya leo. Wanasema kwa sababu ambazo siweza kuepukika walikuwa pamoja nasi, wakanituma niwaambie kuwa wako pamoja na nyinyi na wanaendelea kuombea kila wakati. Mwenyezi Mungu atafanya kazi zake na nguvu zake maishani mwenu. Kwa sababu sisi ni salama tena. Asante sana. Kwa wanakwaya nasema asante sana. Hao wanakwaya wamekuja kwangu mara nyingi. Sherehe zote ambao wanakuwa nazo huko wanakuja wanafanya kazi nzuri. Na pia ninawaalika kuja tena mara nyingi na mara nyingi na mara nyingi. Mungu awabariki sana. Na Wakristo wote kwa pamoja tumekaribishwa katika jimbo la Kericho, Bomet, parish inaitwa Kimbo Don Bosco, na ninafanya kazi. Kwa majina naitwa Father Dennis Martin Omanza Ngweni, Arab Korea. Natoka jimbo hili nafanya kazi katika jimbo la Kericho. Mungu awabariki. Asante. Tuweze kuendelea. Tumsifu Yesu Kristo.
wote, tumpe utukufu leo, shangwe leo, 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 tufurahi wote. Bwana meremeta, Bwana meremeta, Bwana meremeta, Bwana meremeta, Bwana meremeta, Bwana meremeta, Bwana waka waka, Bwana meremeta, Bwana meremeta, Bwana meremeta. Leo, shangwe leo, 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 tufurahi wote. Tumeunganishwa leo, shangwe leo, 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 tufurahi wote. Bwana meremeta, Bwana meremeta, Bwana meremeta, Bwana meremeta, Bwana meremeta, Bwana meremeta, Bwana waka waka, Bwana meremeta, Bwana meremeta, Bwana meremeta. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, how many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and Zawadi, Samosacha, Esumati, Zawadi, Haya DJ, twende kazi. Twende kazi. Twende pole pole na unipatie volume sasa. Tunakanyaga namna hii. Hapo tu. Kanyaga. Watu waingie laini.
Watu wenye laini. Twende tu. Twende. Kanyaga. Aya, twende. Wapi vigelegele za baba? If you're happy and you know, say amen. Amen. If you're happy and you know, say amen. Amen. Sasa nataka tukue na order kidogo. Tupige ngoma mbili ndio tuweze kula, sawa? Na wale watu wanakula na mwenye bibi harusi hajakula, wewe nitawalaani. Bibi harusi simama hivyo. Nataka tutengeneze sako era hii. Nataka tuende hivi. Kuja hapa. Tutengeneze sako mzuri. Sako tufurahi kidogo. Harusi ya enyangi alimo hivyo. Msiende bali, wengine wabaki hapa. Harusi 1 2. 1 2. 1 2. And 3 4. Anakwenda pale. 1 2. 1 2. Sako ni kubwa, hii si sako. Hii ni rectangle. Jumuiya ya Nyosia naona mko sawa. Jumuiya wapi kelele ya jumuiya? Tengeneza sako vizuri. Chap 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 chap. Chap chap, bibi harusi kuja. Soka hapa. Soka tu hivi. Sasa ni kujiachilia Bibi harusi kuja hapa na bwana harusi wengine tusimame naye. Very good. Good. Hiyo sako usisimame mbele ya mtu. Usisimame mbele ya mtu DJ kijipanga. Tutakuwa unapanda chap chap. Suka hivi. Tengeneza space. Fanya hivi na usigonge mtu. Tengeneza space. Songa mami, usiogope. Good. Kuna nafasi pale auntie. Suka nini? Suka kidogo. Very good. 1 2. Enyangi twale kolia. Enyangi twale kolia. Moiseke twale kolia. Momura twale kolia. Arigisi twale kolia. Lydia twale kolia. Abageni twale kolia. Wapi vigelegele za bwana na bibi harusi? Haya, sasa tuko na Rigisi hapa, tunataka kufurahi kabla tukule, si ndio? Kabla DJ alete ngoma, kabla DJ alete ngoma, nataka unaimba vile mimi naimba, sawa? Balance the ball. Balance the ball. I do like this. And then like this. I pay better. And
balance the ball. One more time, jipige makofi mmeshika, piga makofi. Haya, tuende kazi. Balance the ball, balance the ball. Balance the ball, balance the ball. Hey, balance the ball, balance the ball. Balance the ball, balance the ball. I do like this. I do like this. And then like this. And then like this. And then like this. And then like this. I ringa ringa. I ringa ringa. I pepeta. I pepeta. And balance the ball. Makofi yenu. Salimia yule ambaye umesimama naye, mwambie Mungu anakupenda. Mwambie harusi tunayo. Kama amekasirika mwambie Saitani azindwe. DJ Lins uko na nini yetu? Haya, kama wakisi sasa tunafurahia sawa. Haya, tuende namna hii pole pole. Namna hii pole pole kila mtu wewe. Kama mkisi. Namna hii tuende. Ekokeko. Hapo tu. Ekokeko. Enyangi. Pole pole tu. Ekokeko. Ekokeko. Pole pole tu. Enyangi na. Pole pole. Ngonyoma. Ngonyoma. Ngomorana. Pole pole. Ngonyoma. Ngonyoma. Hapo. Ngomanya. Inaleta. Amangile bibiato. Inelwana. Inaleta. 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 Are you ready? Aya, fire for the tenga. Nana hiyo mama wewe. Oya hapo. Hapo. Tuendelee kidogo ndio tukule, si ndio? Harusi inapendeza, sio? Nataka mjipigie makofi mazuri mazuri mazuri. Haya. Hapa kinapeka chibagi sisi tunacha. Tunakula. Ega simwacha anga inogoteka, sawa? Nije nipeleke kwa Wakikuyu, unipeleke kwa Wajaluo, kwa Waluya na tukule. Tupigie Magic Squad makofi. DJ Lins leta hiyo. Ngoma mbili tatu. Eko. Fanya hivi. Eko.
Leta vigelegele. Twende. Unajua hiyo? Haya tu. Kanyaga tu pole pole kama mdosi. Kama mdosi. Hapo ni pale manye kweli ngosangana tabia siaki. Oskiro wakati manye kweli ngosangana tabia siaki. Oskiro unagotika wimana kewe akili ndogo. Aha, unagotika wimana kewe akili ndogo. Hapo elewa kunyugenda na wimuno. Haya ona tulini. Elewa enda chini. Na wimuno wabana. Enda chini. Imana na makuwe ama mekirekani. Enda chini. Imana na makuwe ama mekirekani. If you're happy and you know, clap once. Haya, ya mwisho tukule sasa. Weka mikono juu. Ya mwisho. Hii ni ya Regisi na Lydia. Na wafunza one more time. Sindio? Haya, rasha za mvua. Rasha za mvua. Hapo rasha. Aha. Haya, unatingika kidogo. Tingika kidogo. Ukishika kichwa wewe unatingika kama mama. Wewe wache wewe. Nini? Haya, twende one more time. Twende. Haya, twende. Shika kichwa. Shika bega. Ukinafu kidogo kiuno, maminafu kidogo. Tena turudie juu. Kichwa. Mabega. Kiuno kama ufanye uko na wivu, sio? Haya DJ, Oscar from the top. Twende kazi. DJ Rings. Weka mikono juu sasa tuanze. Mikono juu tuanze. Let me see you. Your hands up in there. Haya unatikira kidogo. Tikika kidogo. Mami tikika. Hapa. Are you ready? 1, 2, 3, tuna juu. Shika kichwa. Bega. One more time, tuna. Haya, shika kiuno, twende hivi. Hapo chini. DJ, 1, 2, 3, DJ, shika. Jipige makofi ya Mungu. Watu waingie laini wakule. Alafu tarudi na mtu sawa. Asante sana. So, tunaweza kaa chini tukule. Thank you so much, Regis and Lydia. God bless you so much. This is a beautiful wedding. Beautiful matrimony. God bless your marriage. God bless your family.
DJ, shikilia.
Aha, watu wanapoendelea kukula tafadhali kwa heshima, ngoja kaa wewe, heshimu muziki. Vile watu wanaendelea kukula, nataka nimulete father, na kabla nilete father, nataka DJ Rilsa nitafutie Obiro Bokana hapo kwa climax. Enyangi entangani asomogondo edeni. Hivyo tu, alafu ndio niite father. Sawa sawa. Aya, angalia mbele, angalia huku, angalia huku. Angalia huku. Very good. Thank you. Over DJ Rilsa. Leta, kabla tuanze introduction, we about to start. Watu wanaendelea kukula, mshibe kabisa. Na ukitaka addition, naona ni kama kuna chakula kimebaki. Thank you DJ Rilsa. Nipate hapo. Fanya hivi. Hapo. Tengeneza wimbi. Tengeneza wimbi. Namba hii. Hapo. Hivi. Hapo. Nyuma tena. Namna hii wewe. Haya hivi. Aha. Namna hiyo. Mbili. Hapo. Wapi vigelegele? Haya, tukienda kukaa chini. Namna hii tukienda kukaa. Aha. Naona sisters walidia, wapi ndio ya sisters walidia? Thank you. Thank you, kaa chini sasa. Thank you, tunaweza kaa chini. Thank you. Tukae. Yeah. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele, amina. Wacha nianze 10th. Kabla nilete wale marafiki ambao wamekuja na father, sitaita father, nitaita wale marafiki ambao wamekuja na yeye kutoka pale Bomet. Nataka sasa nianze 10th nisikie kama watu wameshiba, wamefurahi. Bali kama na mambo goko, kama uko na furaha nipatie salute ya Yesu. Kama uko na furaha. Thank you so much. Haya, hii tent, ile tent nisalimie hivi. Kama una wivu jameni nisalimie. Thank you so much. Haya, abantu bali babo Lydia nisalimie hivi. Lydiata. Thank you so much. God is good. And all the time. Thank you so much. Now, nataka nimkaribishe ama niwakaribishe wale wageni ambao wametoka Bomet, walikuja pamoja na father. Karibu sana. Tutatembea kwa haraka kidogo. Karibu sana. Wow, karibu. Karibu sana. Thank you. Karibu. Na unakuja kimarathon eh? Unakuja kimarathon, kuja kama marathon. Kama mkale. Kama mkale. Kama hiyo. Imjogedi. Aki ya Mungu. Chamge. Missing? Ibai. Autorotin kabisa. Karibu sana. Ningeomba msimame hivi vizuri ndio wageni waweze kuona. Soga hivi. Ndio angalia juu. Hivyo. Thank you so much. Sasa hawa ni wageni ambao wametoka pale Bomet, wamekuja pamoja na father. Ningeomba kuwa watusalimieni, mmoja tu anaongea kwa sababu ya wakati. So sema tu jina alafu mmoja aongee tafadhali. Mimi naitwa David Kibet Koskei. Bwana asifiwe. Naitwa Amos Kiprono. Thank you so much, Amos Kiprono. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Amasi Chepkorir, bwana harusi na bibi harusi, congratulations. Thank you. Tuwapigie makofi mazuri, makofi. Lazima tupige makofi. Mumekuja harusi na mwezi piga makofi. Mungu na wivu, piga makofi.
Thank you so much. Mmoja ataongea tafadhali, dakika moja. Bwana asifiwe. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu. Na pia tunasema asante kwa zawadi ya familia ya Mr. and Mrs. Evans. Tunasema pongezi sana. Tunawaombea Mungu azidi kuwamiminia baraka na neema zake katika nyumbani mwenu. Tumeshukuru sana, tumetoka Bomet na tunasema asante. Thank you so much. Tuwapigie makofi mazuri, makofi. Hawa ni marafiki wa father ambao wamekuja na kutoka Bomet. Thank you so much. God bless you. Mkirudi Bomet, msalimie watu wa Bomet. Sasa nataka tuingie straight kwa introduction na tunaenda kuanzia upande wa Lydia. Sasa nikiwaita hapa mnakuja chap chap kama wazungu. Thank you so much. Now nataka nilete cousins wa Lydia kutoka hii sehemu. Cousins wa Lydia, mtasimama haraka haraka. Chap chap, pigwe picha tafadhali. Cousins wa Lydia, kuja haraka. From Lydia's side. From Lydia's side. Cousins wa Lydia tafadhali. Thank you DJ. Oh, thank you so much. Thank you so much. Haya, nataka sasa Arigisi mtasimama. Good. Sasa mtakuja hapa. Sijui kama Joy itawapiga ama hapo mtapata tu hapo. Wacha wapokee hapo. I need order. Thank you cousins. Naomba msalimie wageni, salimia wageni. Salute. Nataka msalute jameni, kamera. Good. Haya, cousin mmoja mkubwa ongea. Lydia, I say congratulations. Thank you so much. Good. Chap. Very good. Aunties cheerleader, wapo tayari? Wote na zawadi yao. Kama kuna zawadi wote na nero. Very good. Cheerleader. Tena igoro. Aunties. Aunties wa Lydia, tafadhali. Aunties. DJ pandisha kidogo wakijipanga. Aunties tafadhali, chianti chuango bwango. Aunties karibu sana. Aunties, thank you, Logan. Tuna wako nimbia mole. Mole na wako amogo kawa ni wane. Matanga sawa nyama tewa iga. Savana moiwe. Turana moiwe. Awana wana mwakawire. Mwaligiye. Lakini nyasaye wana waiwe. Mwamotiro waiwe. Kakinande mwate kwewa wana saitani yake waiwe. Yasawa waiwe. Saitani yako na wetana na. Akoja kolia wana wai. Mwawa na mwoiwe ane kusabe. Na ane mwokoke kanisa lijione. Omorajie kanisa. Tata naye omorajie kanisa mokole nyasaye. Awasa weirama ya njengo kusabi na mora. Mjene andi ya Lydia. Muswaji mama mwabo. Asante. Thank you so much DJ. Leta mziki chianti chikuwa ni Arigisi na Lydia. Chianko mwe tayari, uncles wa Lydia. Yetanchere. Uncles. Unawasalimia kusonga mbele. Very good. Uncles. I need the one. Uncles. Salimiana ukisonga, unasalimiana unasonga. Uncles haraka chapa. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele.
yangu ni kuwashukuru wale watoto wetu kwa hiki kitendo ambacho wamefanya siku ya leo. Sisi wote tunawaombea ya kwamba you respect the house. Otherwise we wish you well. Thank you very much. Thank you so much. Vile ambavyo umesimama hivyo, vile ambavyo kwa sababu nyinyi ni uncles wazuri sana chango chingia. Kabla mpiane zawadi nataka ukanyage mguu mbele hivi. Moja mbele namna hii. DJ kuna ile ya wazee leta twist habari za Nairobi. Mko tayari? Peana nafasi. Wazee ukumbuka, si ndio? Si wazee ukumbuka? Kabla mpiane zawadi namna hii niwaonyeshe. DJ nipate. Leta volume. Peleka mbele. Hapo. Aha. Ngoja DJ. Hawa watu walikuwa hatari sana, si ndio? Reels nipatie ile nyingine. Chap. Habari za Nairobi. Si ndio? Wanaweza ama hawezi? Wanaweza, si ndio? Anko, sasa fanya namna hii. One more time. Hapo. Twende. Ngoja shikilia DJ. Kuna mwenye ameharibika sana. Kuja simama hapa chap. Tumekuja harusi kufurahi, sio? One more time DJ. Same song. Haya twende mzee na ufanye kazi. Twende nilikuta bibi wa baba. Twende chini kidogo. DJ makofi yake jameni. Thank you so much. Ngare kwa saregete lakini tuwakuwa vile. Thank you so much. DJ leta muziki wasalimiane na zawadi pale. Thank you. Wow. Very good. Tukimaliza hawa tafadhali wale ambao wametoka kwa kina mama ya Lydia maternal bali basobo mama wa Lydia onyebara bali basobo mama wa Lydia wale ambao wametoka kwa kina mama ya Lydia ijelo magokoro grandmam njogwa nega kitebiri delingane limo tena to kwa Lydia njoo tebiri delingane limo. Huyu ni grandmam. Let her pour blessings upon Arigisi and Lydia. DJ let her too. Wapi vigelegele wa mama? Thank you. Wow. Wewe DJ, hayako kaendelea hiyo kana muziki tu hiyo. Thank you. Maokoro, ongea na msichana wako. Mbuya mwana mwasi. Elie tangoro karamansi yake muntu. Mwangina bwarata buonguza. Eno mocho karani na ro matangione. Ewo mumurana manene. Iyo morocha bana babe. Nanje nago kirena ikere ile nyangi yo matangione. Makofi ya baba. Nanje na igura buya. Ligere limutuga na kamera ko buata. Evoto. Ligere go chiariga. Igo very good. Oh, yes. Abangana na bakongo. Bidiana ati. Nago kire muyamano. Na ikere nyangi yo moto korona. Makofi ya baba. Sasa baba utara mkwani karati gatete kugorele sukari. Sili nimrulie sukari hawa ni hata mimi unanibariki kama venye umebariki Lydia. Na mimi uniombee. Sawa niko na sukari ya baba. Abande ni sukari. Ona kwa antara kwa pesa teo ya bosa. Lazima ufanye kazi. Sivyo tena kama okoro.
Ndio kwa ndege songo, nataka uongee kizungu moja, kisongo moja. Nataka uambie Lydia ayago so mibono, igago so ninakufunza. Nataka useme hivi, congratulations. Congratulations. Makofi. Haya, sasa ya mwisho. Hakuna pesa ya bure, si ndio? Lazima uende shamba ulime ndio upate nini? Upate pesa. Haya, nataka useme hivi baba. Sema, ambia wageni wote ambao wamekuja kusupport Aligis na Lydia, waambie hivi. Welcome to this auspicious wedding. Sema, atasema, ngoja baba, utasema. Sema, welcome to this auspicious wedding. Aya, makofi! Wewe! Haya, shika sukari yako. Shika sukari yako bwana Mokongo. Wewe. Unaona ameshika sukari na ameweka kwa mwa. Hakuna mtu anatajua kwa na nini? Hata na sukari. Haya, DJ leta muziki vizuri wamsalimie. Patia zawadi. Very good. Boy, hug, mpatie hug, mami, mpatie hug. Very good, mwambie bye bye. Wamama wote vigelegele. Iyakoro kwa Nyasaye. Wow. Such a beautiful wedding. These are the blessings of the grandmom and grandmother fathers. Wow. Thank you DJ. Thank you. Wapige makofi jameni wazazi hawa wazuri. God bless you so much. Lydia, rudi huko kwa carpet. Unajua wewe siku ni yako. Simama kwa carpet, watakutafuta hapo. Thank you so much. Kwa hivyo nataka nielekee kwa familia ya kina Lydia. Wana hapo siblings na wazazi. Kuja. Karibu sana. Karibu sana brothers and sisters. Aha. Hata. Karibu sana. Brothers and sisters, karibu sana. Harakisha kidogo, songa mbele tu. Very good. Haya, DJ low. Thank you. Panga laini moja mpigwe picha. Thank you. Kameramani, fanya jambo, salimia wageni kwa niaba wageni mnasalimiwa. Thank you so much. Sasa tafadhali, kwa sababu ya muda, ule mtoto ni mkubwa, mtasema majina alafu mtoto mkubwa ataongea na wazazi wataongea wote. Thank you. So mtasema majina alafu ule mkubwa ataongea alafu mpe wazazi. God is good. I'm Ed Nobino. I think I'll finish talking about the other ones have introduced themselves. Thank you, tupige makofi mazuri. Thank you. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Martha Nyangia, mimi ndio last born wa kina Lydia. Oh, thank you. Piga last born makofi. Thank you. Tumsifu Yesu Kristo. God is good and all the time. And all the time. And all the time, God is good and I am a witness. Tuseme hivyo. God is good and all the time, God is good and I am a witness. Kwa majina ni Jacinta Mora, mimi ndio nafuata Ed. Asanteni sana. Lydia, congratulations. Oh, thank you. Tumpigie makofi mazuri pia yeye. Makofi chinko tafadhali. Thank you.
Na wazalimu jioni njema. Na wazalimu jioni njema. Kwa majina mimi naitwa Eric Nguzo. Sisi ni asista yangu mkubwa. Mimi ndio namfuata. Na nimeona amefanya harusi nzuri hapa. Na ningependa kusema bila shukrani sana. Congratulations. Mimi nitafuata hiyo mtindo. Makofi. Thank you so much. Tuwapigie makofi mazuri. Sasa mnaposimama hivi nataka nilete wale ambao wameoa hapa. Sio? Wale ambao wameoa hapa. Chisemo chia. Karibu sana. Chisemo. Wale ambao wameoa kwa hii mji tafadhali. Tarakisha kidogo. Wale ambao wameoa ndio wale, karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Hata wale wameolewa hapa. Thank you, karibu. Oh, good. Tusalimie tu alafu ndio mtapiana zawadi yenu kwa pamoja. Praise God. Mimi naitwa James Opio. Tunatoka Migori lakini tunafanya kazi Busia. Asante. Asante, tupige makofi mazuri. God bless you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Dickens Okot. Kwetu ni Migori. Nafanya kazi Busia. Mimi ndio niko na JC. Makofi ya JC. Thank you so much. God bless you. Haya DJ upati hiyo picha Okay, sawa. Hiyo picha background kidogo reels. Wanapopiga smile for the Thank you. Sasa tupatie wazazi. Yesu Kristo. Tumsifu tena. Leo niko ni furaha nyingi sana. Mimi ndio nileta nyinyi hapa. Ni mbaya au ni mzuri? Nasema mzuri, karibu. Hiki mmefanya kazi nzuri na Evanisi. Mimi nasema asante. Na Mungu awabariki na muendelee kukaa bila mnakaa. Asante. Tupige mama makofi. Thank you mom. God bless you. Mzee. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Inche na baletire ga. Na inche ndo mogoko sana. Aso mwana Lydia na Evanisione. Asante sana kwa siku ya leo. Sina mengi. Asante, tupigie mzee makofi mazuri tena pia yeye. Thank you mzee. God bless you. God bless your family. Mungu awabariki. Very good. Very good. Wapi vigelegele za familia? Congratulations. God is good all the time. Mungu ni mwema kila wakati. Unasalimiana, unasonga. Thank
you, thank you. Salimiana na songa. Thank you. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Thank you, family. God bless you. Kabla sijasahau, kunaweza kuwa na marafiki wa Lydia ambao wamekuja hapa. Kunaweza kuwa na marafiki wa Lydia ambao wanaweza kuja hapa. Kabla niende familia ya Regisi, tafadhali. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Tembea kwa haraka, tembea kwa haraka, chap chap. Aha. Thank you DJ Reels, God bless you. Sasa nataka msalimiane, salimia kamera, salimia wananchi, salimia marafiki. Wave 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 wave. Mnasalimiwa? Thank you, God bless you. Sasa nataka mrafiki mmoja aseme congratulations. Rafiki mmoja tu aseme congratulations. God is good and all the time. Lydia and Evans, this is your day. We say congrats. God bless you. Oh, thank you so much. Thank you so much. DJ wapatie mziki, tunaenda hivi. Sasa tunaenda hivi. Unafuata hii line hivi. Yule wa M-Pesa anakupatia namba. Wewe utaenda nyuma, utakuwa wa mwisho. Thank you baba, auntie ni wewe. Haya DJ leta mziki wa match vizuri, wa dance vizuri. Unapeana zawadi ukidance. Nikuona kama udansi na kulaani. Hey. Ndio sheni. Marafiki wote wa Lydia tafadhali. Karibu sana marafiki wote wa Lydia. Wow. Hakuna kuruka laini wewe, hakuna kuruka laini. Very good. Aha. Mwiri hata noembo saiga mwiri hata kage. Very good. Nasalimiana kusonga. Tukimaliza hapa naenda kwa familia ya Regisi na marafiki wote. Tukimaliza hapa naenda kwa familia ya Regisi na marafiki. Kwa hivyo mko tayari? Na mtakapokuja hapa mnakuja na zawadi zenu Tafadhali tuna wakati mwingine wa zawadi. Tukimaliza upande sehemu hii tunakata keki. Tunamaliza. Very good. Bwana wale wa M-Pesa nenda kusoma namba ya M-Pesa. Unamsalimia unasonga, unasalimiana unasonga. Unasalimiana unasonga ndio twende kwa haraka. Thank you. Sherehe tunayo kweli. Marafiki, majirani wote wamekuja. Songa songa chap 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 chap. Very good DJ Lo. Wale wa M-Pesa tafadhali, kuna wale marafiki wa Lydia wamesema wanataka namba ya M-Pesa 0727038551. Kuna wale marafiki wa Lydia ambao wameomba namba ya M-Pesa 0727038551. I'm repeating for the last time, ladies and gentlemen. Mara ya mwisho narudia namba ya Lydia 0727038551. Tasimama hapa.
Aha, DJ Lo, kama wewe ni cousin tafadhali kuja mbele. Na to save time nikisema cousins unasimama juu kama askari. Cousins, all cousins to Evans. Cousin Jones Evans. Wao ndio cousins wote. Dakika moja. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Mimi niko na furaha my brother kwa sababu tumelelewa pamoja. Tumekuwa tukilala pamoja throughout. Kila kitu tumefanya pamoja. So as a cousin, watu wengi hawako wanajua mama yake na mama yangu ni sisters. Walikuwa wanajua tumesaliwa na mama mmoja. But nashukuru kwa sababu Mungu ametenda. Na tutafanya kile Mungu atatusaidia tufanye. Ile mambo nitaomba tu Mungu alea wa watoto. Mimi wapenda kwa sababu kila wakati niko na wao. Na tutatembea pamoja. My brother Evans, may God shine on you and Lydia. Kwa sababu mimi, you have always hosted me whenever I come at night. Najua wao wanaishi kwa barabara. So sometimes utaki kuenda mndani huko, unaenda mahali kwa barabara, unashuka unaingia. So ninashukuru. God is doing great things. He has ushered great things. I'm very optimistic things are going to work good for you and the future is brighter. Thank you so much. Wow, tupige makofi mazuri, makofi. Thank you. God bless you cousin. Gender equality. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Mimi nimefurahi tu ndugu yangu Evans alikuwa na rafiki leo ndio ameoa. Mumefurahi? Kwa majina ni Melanie, mimi ni cousin ya Evans. Wow, kitu nimesahau. Mimi naitwa Willy Bigingi na huyu ni Evans Bigingi. So tunashare jina moja. Thank you so much. Thank you. Piga makofi. Thank you so much. Mnaweza wasalimia hapo. Nikitoka kwa my cousins naenda all the way kwa aunties, Chianti Bono. Aunties wa Arigisi, Chianti cha Arigisi, kama mko hapa, DJ tupatie ngoma mzuri wa kuja nayo. Aunties wa Arigisi, nikimaliza aunties, uncles mtakuja. Aunties na uncles tafadhali mkuja mbele. Chianti ni Chianko. Nikiwaita mnakuja kwa haraka ndio to save time Aunties, uncles, by Evans, DJ leta muziki. Ndugu ya Arigisi, wale ndugu za Arigisi, siblings, haya DJ tuweke muziki mzuri. Igo, kuja mkifurahi. Igo. Very good. Chini kidogo. Thank you DJ Reels. Haya, sasa mseme jina alafu mmoja aongee mkubwa tafadhali. Kwa majina ni Elizabeth ama Jerusha Nyaboke. Congratulations my brother. Kwa majina Esther Sarange. Mimi huyu ndiye anafuata. Nilifanya harusi yangu mwezi wa 20. Nimesema congratulations. Thank you so much. Upige makofi. Thank you. Kwa majina naitwa Charles Ogoti. Mama amekaa pande ile. Mimi na Bibi Susan ndio tumelea jana huyu. Tumemchukua shule, tukamwanzisha biashara, tumemlea mpaka amekuwa hivi. Ukweli ama si ukweli? Ukweli. Thank you so much. God bless you. God is good and all the time. Kwa majina ni Susan Muige, Mrs. Toyota. This is my baby brother.
Congratulations so much on your big day. May God bless you. May God bless the union. Asante sana. God bless you. Thank you. Thank you. Happy day. Happy Sabbath. Kwa majina naitwa Teresa Nyaboke. Mimi ndio sister ya Evans mkubwa. Wacha niongee Kiswahili kwa sababu nimefurahi sana watu wa Bomet wamefika hapa kwa sababu ya ndugu yangu, my last born brother. Nimefurahi sana. Evans, umeleta mwangaza kwetu. Karibu kama ati sasa ndio umeolewa kwetu na tumefurahi. Wacha Mungu achukue jukumu kwa familia yenu. Na kila mtu ameona Evans ameoa na kuna bibi yake mmoja kwa jina la Yesu. Mbarikiwe sana. Asante, makofi ya hawa wakere chinkobi. Thank you so much. Sasa nataka mpeana zawadi yenu, hata DJ usiweke ama weke wao watabilani. Weka ngoma ndio nipelekee mama ongee, alafu nene marafiki tumalizie hapo. Tukate keki. Haya, tunasalimiana. Chaka. Very good. Tukimaliza hawa tunaenda mama ongee, tuone marafiki wa Regisi, alafu tukate keki. Very good. Very good. DJ, thank you. Sasa hapa tuko na mama, nataka tupatie mama nafasi aweze kuongea mahali ambapo ameketi, apatie baraka kijana, alafu tutaendelea. Kwa ningu ya mora wanjiwa manene nabo kile na twaliro dali go chiwondo nga no mosundora o moro no sina tosno mwangaso bona kumine na ne tindoto o ino mwana ne epa ni sibigingi nero mokogoti na ine nabo liringa nga kirenda ibule twera go koleke mwansi ke kyanya sai nero no watanga ne ire tata tiga kwa si baligererio musaraba elinde babulata nete mwaseke nago kile unataka kwa ojero kwa kanono kwa wendi. Makofi ya mama, vigelegele wa mama wote. Wow. Sawa sasa nanda basi asemwari senye nyasawa sasa ni naigura abantu barwe bometi abandi barwe bose kiriki senye kiense. Ono no ndio wandi geretinga igobwa ira bano ngabutar komenta mama. Thank you. Tupigie makofi mazuri. Let's appreciate our mothers. Tafadhali nataka tu appreciate mama in a very special way. Amefanya kazi sio Nataka tufungue flowers. Fungua flower kama flower. This is very special to you mama. Hii ni yako mama, ubarikiwe. Haya, drop. Thank you so much. Now, kabla nilete marafiki wa Regisi, I want us to appreciate wazee wote. Wazee wamefanya kazi, wanatuelekeza, familia zinakuwa kubwa, they lead the family, sio? I want us to appreciate. Nataka tufanye hivi. Fanya hivi, kama umeketi mahali fanya hivi. Nataka tuseme igwe to our father, sawa? Tunasema igwe, sawa? Haya, twende. Igwe. Thank you, makofi kwa baba zetu wote. Thank you so much. Our fathers, we love you. God bless your families. Sasa nataka nilete marafiki wa Regisi wote ambao wamekuja kusupport Evans. Tafadhali tutasimama hapa na pia yule ambaye sijaita tutakuita baadaye ili uweze kutoa zawadi. Wale ambao wamekuja na zawadi na sijawaita, tafadhali baada ya marafiki tutaleta zawadi zenu. Marafiki wote, business partners, I'd like to invite you here so that we can really take a photo and give some vote of thanks. Karibu sana. DJ leta mziki. Karibu sana. Kuja mkifurahi jamani, kuja mkifurahi. Abana bane aye baba. Abana bane nyambe kinanyalizo abana bane aye baba aye abana bane nyambe kinanyalizo nabaruki aye baba nabaruki amaigara kona kondia nabaruki aye
aye. Twende namna hii. Aye baba, aye. Karibu sana. Very good. Wapi vigelegele za marafiki marafiki? Abana Abani maruti Watenga mwatenga Apo Watenga maridadi Kumielia Kumielia maridadi Musiki aronguya Musiki maridadi Iranya liemino Aya, panga lenge mzuri, panga lenge Twende kisani Abani maruti Abana baba Twende namna hiyo Abani maruti Watenga Watenga maridadi Kumielia Kumielia maridadi Musiki aronguya Musiki maridadi Iranya liemino Aya, fanya namna hiyo, fanya hiyo maridadi Fanya hiyo kuna Imbarote kuna Hapa tuko watenga kuna Kuna leo kuna Hapo Kongolia kuna Vigelegele sawa vigelegele Imbarote kuna Tuko watenga kuna Kuna leo kuna Tuone chini one more time Chini hivi Hapo DJ Rich Jika makofi yenu. Thank you, God bless you so much. Now these are friends, business partners wa Regisi. I like to invite one of you to speak. Lakini nataka msalute. Salutia kamera. Salutia kamera, salimia wananchi. Thank you so much. Karibu sana. Mheshimiwa, nimwambia wewe ndio utaongea kwa niaba. On behalf of the friends of Evans and Lydia, mimi naitwa Nicholas Manyesa. Huyu kijana ni kama kijana wetu. Tumemlea na Charles akiwa shule mpaka amekuwa mzee. Thank you so much because ametutangulia kwa hii sherehe. I think among the friends is among the young people wenye wamemake step ya kufanya harusi kwa official. So we are also coming soon. So congratulations Evans. We wish you well. Lydia, give him good company. Mshauriane. Kama kuna challenges, we are still there to assist you. My friends, so thank you so much. Wale wall niliona mlichangia sana mpaka hii kitu kimefaulu. Keep it up. Na mmoja wenu akiwa na sherehe kama hii, fadhali tumie hiyo wall, balike na tushirikiane. Asanteni sana. Asante you. Kabla mkae chini. Thank you. Naisha tigangi nchire ngire bageri ntebinga. Congratulations Lydia na Evans. Tiganya saga ndeko bale nabande barochenga mbara ikero tikababwate rororo. Ke kogaranya saga nere bwe katokorteki toligerete mbiya mono nche nache sengencho Evans igonde che Lydia kegati Saint Kisito Baris igo Evans nago siriki kere mambia. Nande natwalika enacha igakwani hapa ye Baris ya Saint Kisito kegati. Karibu sana na inde muna mwaikireiga onetaira na magega mbia mono sana. Thank you, God bless you. Mpige makofi mazuri. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Kwa majina naitwa George Onkoba. Mimi ni rafiki wa Evans wa karibu na Dania zaidi kuliko mtu yote hapa. Tunafanya naye biashara. Pale niko chairman jumuiya, tunashiriki naye. Kisii Town Center tunashiriki naye. Tumekaa na Evans kwa muda mrefu sana. Yeye ndio huwa anasoma masomo ya asubuhi, lunch na jioni. Ana prepare chakula, wengine wanakula, huwa inamsumbua sana. Lakini leo nadhania Mungu amekuonekania, umefika kule. Sijui nani alikuwa amekwamisha vitu, lakini moyo mtakatifu nocha tuakole kama nganaye. Na wale marafiki wengine ambaye hamjafika kwa altar, ningependa kuwasihi sana na nyinyi mjiongee kwa altar. Kuna marafiki wetu walitoka mbali, mmeweka bidii, nyinyi wote mkafika hapa. Najua mtaki kuongea lakini mtainua mikono tu hivi. Na wale wafanyabiashara wote tuko nao kutoka Kisii Town. Evans, karibu kanisa. Biamano kwa toka nilivia tuarage nilivia. Mungu na kwa hiyo utadhiru kurobono kwa bwenire. Takabua tumecha ndende. Na mwenye sana hata bana chako renyangi na mumurumi. Si Mungu atawabariki mzidi. Na vile Father alisema kanisani, wale mko na ile 6x6 mkate ikue 3x6. Asanteni sana. Thank you so much. Tuwapigie makofi. Thank you. Ngoja kabla mkae wazito. Nyinyi ni wazito kabla nilete colleagues
Niliambiwa kuwa kuna colleagues, alafu nilete pia bridesmaids wameniambia kuna zawadi. Arigisi simama hapa baba. Baba usikae hivyo. Usikae hivyo. Kuja baba. Ya. Haya nataka DJ leta twist. Hao wanaenda. Wanazikwenda ile tu ya hapa tu. Pole tu. Arigisi asikie vizuri, si ndio? You ready? Thank you. Haya fanya hivi. Shikilia hivi. Shika hivi kama watu wa Mombasa hivi namna hii. Sherehe tunayo hatuna. Na uringe kidogo. Sherehe we have not. Very good. Wamama mmeweza. Wamama kaa chini nibaki na ndume peke yao. Wamama kaa chini. Nije lete hiyo deal. Unataka twist? Haya tuende, wamesema tuende wote. Kwa niko nini kabla nilete colleagues? Basha wanapeana, wanaleta. Haya tuende nayo. Enjoy. Let's enjoy. Very good. One more time. Nyakundi. Very good. Tunaenda kwa nguvu Twende. Chini. DJ shika. Wewe. Mweweza. Peana zawadi kwa hiyo laini hivyo. Twende kazi. Hiyo DJ leta muziki wapeana zawadi zao. Wameweza. Thank you. Colleagues wale ambao wanafanya kazi na Arigisi. Karibu sana kuja kwa haraka. Colleagues na marafiki wote ambao hawajapeana zawadi tafadhali kuja. La. Ni wengi Marafiki wote ambao wameleta zawadi kabla ya colleagues itakuja. Translate wamejaa ndani. Very good. Chap. Wakiendelea kusalimiana tujibambe kidogo Very good. Thank you DJ. Salutia kamera. Salimia wananchi, mnasalimiwa. Thank you, God bless you. Arigisi pigwa picha hapo na marafiki zako. Good. Lydia pia fika pale kwa hiyo picha. Wow, what a team. Na msmile jameni. Sema six. Sema cheers. Sema congratulations. Ambia Arigisi congratulations. Congratulations. Thank you so much. Kuna wale pia tulisomea kwa dirisha kama mimi. Thank you so much. Sasa naomba mmoja aweze kuongea kwa niaba ya Transline team ile ambayo mlikuwa mmechagua. Moja one. Thank you. Karibu. Biamono mutajiri to Evans Arigisi. Ascension ye kwa Megati. Congratulations. Na ondebwensi utara Arigisi aetire. Ondebwensi utara etera Arigisi aetire. Manya ayegose obasete gusobasegire. Igobono watangira inyeyo toika aritari ya Nyasaye buya bono erida goro kunyakundi eriki wekeza moto. Sawa, moto kabisa. Sawa. Safi. Lydia rudi hapa, pewe zawadi. Sasa nataka tunafuata mpangilio. Nyinyi mnatangulia hivi, hakuna mtu kuingia hivi, tutaenda line moja. DJ, wekea hawa muziki, alafu ndio tuwekee wale wengine bridesmaids. Twende sasa. Unajibamba ukipeana zawadi harusi tunayo kweli. Tukimaliza bridesmaids, tutakata keki, tuombe tumalize. Slowly my dear.
sibabe. Yani ye moroja kusita ni bondo. Ate loko boka oko kusi. Yani ye mota ngeturu chigare chosi michendo fara. Tusonge nayo. Unasonga kama una dance. Haya, nipe volume wakuje vizuri. Bridesmaids and groomsmen wako na zawadi yao Ladies mnatangulia, groomsmen wanafuata nyuma. Na mnakuja mnaringa kidogo Haya, twende sasa. Tusonge mbele, songa tu. Aha. Tusonge nayo. Na maringo kidogo. Daktari, twende nayo. Aha. Dr. Karo, karibu sana. Hii ni ya kidosi. Wow. Aha. Ona sasa. What a beautiful wedding. What a beautiful wedding. Wow. Let me see you enjoy. Wow. Unaringa kidogo. Allah. Twende nayo. Aha. Aha. Shika mkono, twende nayo. Hebu tuzunguke kwa sababu tunaenda kumaliza. Zunguka tu hapo. Hadi twende tu hivyo. One more time. Hawa ndio wenye sherehe sasa. Tukimaliza hapa tunakata keki. Wow. Wow. Thank you. What a beautiful. DJ Shikalea. Hi you guys, you're beautiful, you're handsome, yani you're just amazing. Sawa? Haya, simama hivyo, muangalie chini. Arigisi, angalia chini kabla tukate keki. Tunaenda kukata keki sasa. Naomba baba, simama tu hapo ndio muonekane na kamera. Kwa line tu hivyo. Very good, very good. Wow. This is a beautiful team ambayo wanapenda kusupportiana. Beautiful friends. Haya, nataka tuanguke nayo. DJ Rings, tunaanguka nayo. Hawa wanajua. Fanya hivi kabla tuende kwa keki. Tunaanguka nayo, si ndio? Waanguke nayo, si ndio? Ambia Rigisi anguka nayo. Anguka nayo. Haya, kwa hivyo kamata position. Anko, kamata hii position, tunamaliza. Yes. Tunaenda na hii, si ndio Are you ready? DJ Reels, tuko sawa? Haya, namna hii. Thank you First Lady yake ya Mungu. Kumbe unajua mambo. Haya, DJ Reels, mambo bado. Twende naye. Haya, namna hii. Pole tu. Hapo tu. Nyakundi wewe. Haya, Angia ni kuklas. Huko ngapado na chupi wa madam. Twende nayo. Anguka nao itabaki mflo na vibe. Anguka nao koko singa. Anguka nao. Taki mdaki singeja patikana. Twende. Nice sita ndo tani. Wapi nduria? Nakofana na hii. Twende. Sukate call ni kwa ya ji. Mina kiwa utakuwa. Irizo rizi. Hapo. Sasa ni kushow kwanza form ya dudon. Tuanguke na one more time tukimaliza tuna. Hadi na mimi. Leto na shit. Tunafeel. Teka video na post. DJ Shika! Wapi, jipige makofi. Mumeweza. When is the last time that you danced? 2 days, isn't it? Yes, tell yourself amazing. Tell yourself amazing. Thank you so much. Now, nataka mmoja asonge. Moja, only one. Kwa bwana na bibi harusi, we congratulate you as a bridesmaids. Even if I'm on, not in uniform, I was there in the spirit. May God bless your marriage. Thank you so much.
There's a gift here for you. Wow, makofi. Good. Thank you mami. Thank you mami. Vile mmesimama tu hivyo tunaweza kuketi vile mko hivyo. Sawa? Sasa mtangalie. Sorry. Julie, yeah. Public demand. Hello everybody. Hi. These ladies right here are our support system. They are our friends for life. I have just good things to say about them. They have supported Arigisi and Lydia up to this point, and I thank you all. And the Gen Zs over there, I don't know why you didn't join us today. We thank you too. Thank you for being positive the whole time and for being there too. God bless you and keep you. Our husbands, partners, and for Safina, yours is on December 9th next year. You're coming to March again. So we just want to thank these two guys, Carol and Ombui, Wilfred, for supporting them. We thank you both for the steps that you've taken today, and we pray that God bless your union. God bless you, your children, your family, and we love you guys. Thank you. Wow, let's appreciate her. Let's appreciate. Tupige makofi mazuri. Pigia kizungu makofi wewe. Yes. Let me tell you one thing. Unajua Julie aliyeenda US, so ndio maana kuna kizungu. Na by the way hata mimi msinione hivi, najua kizungu. Mimi ukiniangalia vizuri damu ni ya Mkisii, sura ni ya Mzungu. Wapi makofi yangu? Yes. And by the way, let me tell you one thing. I don't stay in Kenya. I stay in the United States. United States of South Mugirango Constituency. Matega. Makofi yangu. Thank you so much. Now before tukate keki tumalize, tumalize. Tafadhali, sijui kama atakosea. Nataka nipatie tu best man just one congratulations. Kindly alafu tupatia wewe. My brother Evan Sarigisi, Lydia, take this time to congratulate you. Karibu sana kwa hii maisha mpya. We pray for you. May God keep on guiding you. Na waongezee mapenzi. Evans Lydia, mwana inonya iweke. Na Lydia Evans. Sinaelewi maneno. Asanteni sana kwa wale wenye walitusaidia in one way or the other. We don't take it for granted. The team, asanteni sana. The committee, asanteni sana. Na wale wote wenye wangeweza kufika for one or two reasons, asanteni sana. May God bless you all. Thank you. Marube is the husband to Dr. Caro. Dr. Caro Wave. Tulifanya yake, mpige makofi. Best man na best lady, mpige makofi. Thank you so much. Now, Arigisi, unajua harusi ni ya warembo. Ataambia watu asante. At least wasikie vizuri hata ulisema asante. Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa huu mbali ametufikisha leo hii. Hii safari si safari rahisi. Tulianza na vile marafiki wangu walikuwa wanafanya harusi hapo awali kama Joti 2019, so we were motivated along that line. So we really thank God for this, especially kuhakikisha kwamba yote yamekamilika vema. Kwa hivyo lazima tumshukuru Mungu. We do not take it for granted, especially everybody around here. You have taken your time, you have left your duties, you have sacrificed your time. We do not take it for granted. We really appreciate you, we cherish you, and we wish that may the good Lord continue blessing you, blessing your families as you grow each day. Amina. Kwa wale mandugu wa karibu sana, kwanza mama mzazi, ongela sana mama kwa kazi nzuri ulifanya. Umenilea vizuri, nami nasema asante. Kwa mandugu wangu wa karibu, my brother Charles, you have done a good job, especially bringing me up to this level. This is all you. This is not me. Mimi najivunia kwa sababu ya ndugu yangu ametekeleza yote awezavyo. Hata wakati mwingine nikitereza kidogo
anahakikisha kwamba ananigonga kiboko na road in the right track. So I really appreciate you. Thank you. May the good Lord continue blessing your family as you keep on growing. Kumalizia ni kushukuru Mungu. Ni kazi nzuri, kila mmoja tunamwombea kwamba afike katika meza ya Bwana ili sisi sote tukae familia moja. Mungu anaporudi atupate tuko familia moja. Thank you so much. Let's appreciate him. Let's appreciate the groom. Tumpige makofi mazuri jameni. Thank you so much. Now lastly, na pito jitayarishe ulete zawadi yako kabla tukate keki. So let's hear from the bride. Karibu. Na wasalimu nyote mjambo. Jambo. Na tewe ndo la yana limbia. Asinya sandu siri, ni sawari ngambo tuko ya Nyoman Evans baka buna tukiri bono. Oto jare je senchiro lakini lende esa opalu watakwae baka tukira kitari ya masa. Ndo nda watei mumtia masabo kutusabira sifani. Thank you. Thank you. Tupigie makofi, tupigie bibi harusi makofi. Abantu babo Lydia akachinko bichingia. Thank you so much. God bless you. Sasa ningeomba kuwa Peter, leta ile zawadi kabla tujafungia nje. Leta ngoma DJ Rins, leta ngoma. Kuja wote kabla tukate keki tuombe tumalize. Aha. Wow. Thank you friends. All right, DJ. Thank you. Now, kwa huu wakati nataka let me acknowledge wale ambao wamefanya hii kazi ya harusi ya Regisi na Lydia. Let me acknowledge kila mtu. Firstly, I want to acknowledge and appreciate matrons wetu wamefanya kazi nzuri. Let's appreciate wao, pigie makofi matrons ambao wamefanya kazi nzuri. Matrons smile mkipigia makofi nyinyi. Thank you for the good job matrons. All right, DJ Lo. Haya. Thank you. Songa mbele hivi. Sasa nyinyi kazi yenu ni kudance hapo tu. Haya, simama hapo. Hilo wimbo wetu yaeke kusi. Ndio Evans ajue akipata bibi onyol regen keki ya. Ndio Evans yanyoma. Kiponyo ulimu wati kiponyo regen keki ya na masese ni ya saa. Evans kwa ndio na masese niyo. Hapo nafikiria Kwenye kwa seinde. Lakini wana kwa tora kinina kwa bei people. Mbiro ya mwacha inene. Nilingia zamani. Ndagira yenye nyansu imetengenezwa kwa sukari, mayai, kuna colors, kuna kila kitu. The meal is so delicious. Sasa tunataka kuona vile Lydia anampakua mume wake chakula wakati amepika. Na kabla apeane chakula, Lydia atatuombea, atukaribishe kwa dining table yake. Let us pray. Praise us, O Lord, and this your gift, which we are about to receive from your goodness through Christ our Lord. Amen. The Son and the Holy Spirit. Amen. Lydia wanaenda kusaidiana na Evans kisu
Hiyo kisu ambaye mko naye pamoja inamaanisha kila kitu ambacho mnafanya mtakuwa mnasaidiana. Mwingine asifanye yake na huyu yake. Tuanze kukata keki kwa umoja. Wimbo wa keki. Hatujue kama watalisha watoto wao ama ni tumbo yao tu. Evans na Lydia wanalishana keki. Hapa mapenzi yamenoga na waambia. Evans na Lydia bado wanaenjoy. Kuna soda hapo. Keki si wanyonge. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele.
Kwa wakati huu tumefika mwisho wa harusi hii nzuri ya Regisi na Lydia, na tunashukuru Mungu, sio Kama harusi imekuwa nzuri, nataka ufanye wave hivi. Good. Si imefurahisha? Sesenia monene, sesenia monene, sesenia. Bariki baba, bariki baba, bariki. Asante sana. Unasema naitwa MC Mosquito. Sio Mosquito. Kwa sababu tuko ndani ya ndizi sasa, na kama resort tuna invite Mosquito. Okay, thank you. Wana harusi tunawashukuru na tunaombea baraka zake Mwenyezi Mungu. Mungu azidi kuwabariki, kuwaneemesha, na pia nanyi muweze kufanya nini? Kufunga harusi. Na hata yako wewe kama mtu utete kwa na kunyorangi kanisa nere okaenda ubekebeke kinge na hayo kole naki hane no batara enyangi ntangani nyasa akorete naki nyangi ntanga nyaso mugondo weteni ne akiwaongea bani tega. Tuombe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, tunakushukuru kwa ajili ya wana harusi ambao umewalinda tangu walipoanza kupanga harusi yao hadi siku ya leo. Tunaomba ya kwamba uzidi kuwazidisha kwa mapendo yako, uwape amani katika maisha yao ya ndoa, na pia uwape faraja nyingi na baraka nyingi katika maisha yao ya ndoa, ili waweze kuwa mfano mwema kwa wengine wote, ili nao waje katika altari yako wafunge ndoa, ili wazidi kushuhudia wewe uliyemuumba, ambaye wewe ulibariki harusi na ukasema ya kwamba ni heri mwanamume aunganike na mwanamke ili waweze kuwa kitu kimoja katika maisha yao. Tunaomba ya kwamba umoja uzidi kudhihirika kati yao ili waweze kuishi kwa amani, furaha na upendo. Uwabariki wawalee na kuwakuza watoto wao kwa matumaini na kwa imani. Na pia tunaomba ya kwamba kazi wanazozifanya kila wakati upende kuzibariki, siweze kuzaa matunda yaliyo mema kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Tunakushukuru pia kwa ajili ya marafiki zao, wazazi wao na jamaa wao wote ambao wamefika hapa siku ya leo kushuhudia siku hii na kuwapongeza na kuwasaidia. Tunaomba na wao wabariki, na kwa vile wanaenda kurudi katika nyumba zao, katika familia zao, tunaomba ya kwamba uongoze wafike salama ili wazidi kutumikia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Awekere bono kulibu kuchiera na nje kufuata zaka liyo mayo okole mirima se parcha nyamira. Moses eniwe. DJ. Thank you Father, God bless you. Haya, single ladies tunarushiwa maua. Now sasa you can leave at your own pleasure, lakini single ladies tunamalizana na nyinyi hapa. Tujue nani atafanya harusi next. DJ, shikilia DJ. Kuna mwenye anameng'ang'ania kuja hapa. Kuja. Kumbe alikuwa anataka maua. Tumepata harusi next. What's name, ma'am? Roslyn who? Mori. Your husband's name? Gilbert. Oh, thank you. Harusi tunayo hatuna. Thank you. Simama hapa. By the way, she was my English literature teacher. God bless you so much. Yes, God bless you so much, ma'am. Tunangoja harusi yako. Thank you so much. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous
I couldn't speak. In that very moment I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white, yeah, yeah. Na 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 na, so beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did, yeah. And if she falls in love, we'll let her go. I'll walk her down the aisle. She looks